Kuchinza wa matoto, mbazo mwenchile vengi mtembile wa makama. Utienu sefuna na wabezi moja zingulo kutama po paiko. Izi moja zikapungula na nautwe. Jina kama paisi ya basas kange. Uizo njendeo matate. Ayu. Uyezu kuchichuma anja nisikamba nukoswa mtu. Awa kambu mfazo mde mwota nisi njene sabomu. Afelanda, vamos a suar.